directing the first respondent to organize and conduct a fresh presidential election in strict conformity with the Constitution and the applicable election laws within 60 days of the determination. Huku zikisalia siku 59 kwa tume IBC kuandaa kinyang'anyiro hicho, hatua ya kwanza kwa IBC ni kuamua mbinu ya kuwatambua watakaoshiriki uchaguzi huo. Tayari ikieleweka hakutakuwa na uteuzi mwingine wa wagombea, hivi kwamba Mkenya mwingine hawezi kushiriki kinyang'anyiro hicho kama hakuwa hapo awali. IBC kieleza kuwa inachambua uamuzi wa mahakama ya juu wa mwaka 2013, ambapo baada ya kuulizwa na mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai kutafsiri maana ya uchaguzi mpya, waliamua kuwa uchaguzi huo unafaa muhusishe mlalamishi au walalamishi katika kesi dhidi ya aliyekuwa ameteuliwa kama rais na tume ya IEBC kabla uchaguzi huo kufutiliwa mbali. Hii ikiwa na maana huenda mlalamishi Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wakamenyana katika uchaguzi ujao, ikieleweka kuwa wagombea wengine hawakulalamikia uamuzi wa IEBC uliomtawaza Kenyatta kuwa rais mteule kwa kuwasilisha kesi mahakamani, wakichukuliwa ni kama walikubali kushindwa. Lakini ikizingatiwa mgombea wa Third Way Alliance Dr. Ekuru Aukot aliomba kuhusishwa katika kesi hiyo akipinga shughuli ya uchaguzi huo, IEBC ingali inatafuta ushauri ikiwa anafaa kujumuishwa. IEBC wakisema pia wanasubiri kupata uamuzi kamili wa mahakama inayoongozwa na jaji mkuu David Maraga kuelewa zaidi msimamo unaofaa kuchukuliwa. Haya kisubiriwa, IEBC itahitaji kuandaa mikakati kadhaa kuandaa uchaguzi ujao ambao lazima ufanyike kabla ya tarehe 31 Oktoba. Haya kihusisha kurejeshwa kwa vifaa vya kielektroniki almaarufu KIMS, zaidi ya 1040 vya kuandaa uchaguzi ambavyo viko katika maeneo bunge. Vifaa hivyo lazima vifuto maelezo yaliyomo na kuwekwa mengine ya kuandaa uchaguzi mpya. Tume pia lazima ifanye mikakati ya jinsi ya kupata karatasi za kupigia kura kwa kuitafuta kampuni itakayotekeleza kandarasi, itangaze kipindi cha kampeni rasmi za uchaguzi huo, huku wakitakiwa kuwaajiri makarani na maafisa wengine wa uchaguzi ambao lazima wafanyiwe mafunzo mwafaka kuhakikisha makosa yaliyoshuhudiwa na kupelekea kufutiliwa mbali uchaguzi uliopita hayarudiwi. Sam Getuko, Nipashe Wikendi.